Alakazam! Ni whisky na ni risk. Esa, carbonate and... So hii ni kama imekami kijiches. Whisky and cola. Mani weko ako. Hii naitua maandamano. Na hii naitua William Lawson. Sindo. But this is the zote. Zote. Na bado yuko 6%. Kwa ni ingekua bila yoko wako, ingekua angami. Kwanza volume, volume ni 6%. Volume. Ah, hii ni 5. Hii ni 5. Ara zijaya yaona hii. Emil meona billboard tu. Kwanza hii ya William Lawson, nilikuwa nashinda. Ay, nani yaona kujonga hii drink? Hii naona ni. Hii ni ngapi? Sana sana yukani hii drink ya mashore. 330. William Lawson. It's like the light version of the whiskey itself. Hii naka chali chali sasa. I'm curious to taste this. Ngoja kwanza. Unajua siku hizi pia mnatudanganya hapa, mnatuwekea branding na kumbe mnatuuzia stars kazida. Alafu by the way kawe si mtu mabia. Unajua kuna watu wakunywa mabia. So unaweza fit in kwa wasio wanakunywa bia uko na East Africa. Alafu hii Uprise ina distribute wa Kenya. Send home. Ah, watu wetu wazee. Send home. Ah, kwanza tuanze na hiyo heka kitu. Lakini inakaa Coca-Cola. Tunaandamana? Maandamano. Maandamano. Coca-Cola. Look at Coke. Coco. Manyu ya Coco. Manyu ya Coco. Manyu ya Coca-Cola. Hii ni soda. Hii ni soda. Mm. Ah, hiyo ni koko. Hiyo ni koko. Hiyo pombe. Coca-Cola. Hiyo pombe. Unacheki nini? Ilo sada yenye kwagi na sugar inaitwa zero. Coke dad. Eh, wameche sana. Lakini na hiyo ni kofuo kikunywa hiyo yote moja. Watupatie upgrade bila koko. Eh, wameche sana but wameche sana but si kabaya but wameche sana. Ni 6%. Aya, William Lawson. William. Une William. Hii kofiti, hii packaging, nika unakunywa ki energy drink. Tusikize prezo anasema aje. Mimi William Lawson niliwambia kutoka. William Lawson ni shode. Hii pombe tu inakuanga tu imekataa. Sike ni sasa inaonja. Hii inaonja tu usijui. Inaonja tu hiyo. Same difference. Same wasa. Ama the difference is the same. We producer ukashude. Mimi ni the same na Uprise. Kitu hii haina bubbles kibao. The Lawson, the whiskey ni mbaya. Tutasema mara ngapi kwa hii show? Plastiki, unasikia plastiki, papery, Bible books. Eh. Tulisema. Test ni the same. Mimi nimeona kiwa the same too. So the difference is the same. Niliwaambia size matters. Go for the big shit. William Lawson versus Uprise. Uprise. What are you asking? Uprise bwana. Uprise, your quantity. Maandamano. Tunaandamana. Kwanza quantity wanatuzia 330 ml. Huu mtu ametupatia punch. Hii kitu ni 6%, aka kao ni 5. What else do you need? Branding, utatuzia branding. Sisi si wajinga bana. Tatuzia graffiti kwa kazi. Utatuzia graffiti. No way. Si usichanganya na kitu ingine. Kama ni whisky cola, kunywa na whisky cola. Ukienda kuchanganya sijui uko na makali uko ndo unakunywa hizi. Asubuhi unaamka na misumari na manyundo. Pa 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 kwa kichwa. Hii nakupea hangie kai. Juu, unachiki utamu. Comment section, tuambieni. Ni gani kwa expert? Wewe unafikiria ni gani kwa expert hapa. Tuongee tu kweli na vile kunaendelea. What is the expensive one here? Yeah, value for money. Value for money. Yeah.